Taarifa za intelijensia zinaonyesha kwamba kuna wazalendo feki. Wazalendo feki wametengenezwa na M23. Hao wanaojifanya ni wapenzi wa nchi, wamo wanakula nyama za watu hadharani. Ndugu zangu ni wakongomani, ni watu wamepandikizwa na Kagame ili wafanye machafuko maajabu ambaye aliwahi kuonekana Somalia 92 enzi za Mohamed Fraidid. Ni wazungu wakachukia Somalia hadi sasa. Wakongomani muliona mtu aliyokata kichwa cha mtu akatembea nacho sake, wengine Manyema, wengine Goma, wengine Fizi, hadi kula nyama za watu. Kula nyama za watu, hizo ni watu wanapewa pesa nyingi na Kagame. Ni watu wanapewa pesa nyingi na hadui. Sio hasira, tuliwahi kuwa na hasira. Mimi ni komanda, frontline komanda, mpiganaji. Nilifiwa watu wengi kwenye vita, kiwemo kaka yangu naye Mufata. Alikuwa rafiki na Timuhozi. Lakini sijawahi kuona mtu anakasirika hada na kula nyama za hadui, hata kama ni hadui. Hadui yule anayokula nyama za watu ana makosa kuliko aliyomuua. Kwa hiyo formation ransenyema zinaonyesha kwamba kuna wazalendo fake waliopandikizwa na Kagame. Lakini Kagame pia ni mambo yake, na Interahamwe zilizo huo watu Rwanda nyingi zilikuwa Watusi na nyingi zilikuwa za Kagame. Kwa mfano, peza wa Interahamwe Rwanda alikuwa Mtusa anaitwa Kajuga Robert, baba yake alikuwa anaitwa Pasteur Kajuga. Perezida wa Interahamwe zilizo huo Watusi alikuwa Mtusi. Kongomani muwe makini, wazalendo muwe makini. Kuna watu mko nao, lakini wamo wanaandalia makosa ya makosa ya jinai anayehukumiwa popote duniani. Ndio maana mtu anaenda kufanya maajabu kama yale, wanamchukua na mavideo, una yale mavideo ndio M23 inaonyesha, ndio Kagame yuma anaonyesha. Vile ni vitu vinaandaliwa. Kuna mambo leo mliowahi kusikia zamani Wanyarwanda walikuwa naita kuchamashu, yani kukata cabbage, ilikuwa inamaanisha kukata vichwa vya watu. Kagame alikuwa amepanga watu wa kukata vichwa vya watu zamani. Wanyarwanda wote wanajua hilo liisha enzi za zilishana na Habyarimana. Maana yake alikuwa anakata vichwa vya watu wanaweka mpo ndanga mtu identity card au card identity fake, wanaandika ni Mtusi, wanaonyesha ni Watusi wanauawa. Kwa hiyo na hao wanayofanywa hivyo, taarifa zote zinaenda kwa wazungu moja mataifa pote kwamba angalia Watusi wao wanaouawa na wakula na nyama. Muwe makini na hao watu. Lakini pia ni maajabu kuona FARDC, polisi ya Kongo, viongozi wa Kongo, mtu anafanya kitendo kile cha kinyama, kula nyama za mtu hadharani kwenye mitandao ya kijamii, hadi tukawa hatujaona tangazo la FARDC la kuvirani, au serikali ya Kongo kuvirani, au polisi ya Kongo kuvirani, au kuonyesha kwamba mekamarkwa kabisa. Maana yake ni kama serikali inavisapoti. Serikali naomba mpige marufuku hayo mambo. Raia mkiona amekula yule, ni kama vile vya mauaji. Wanakula yule, lakini kesho yule wanayemwona na ndugu zake, shangazi na mjomba na wazazi, na wewe kesho watakula. Hiyo sio tabia nzuri. Kulingana na upungufu wa chakula kilichopungua, watu wengi tunataka nyama, tukizoea kulana tutakulana, tutamalizana. Wale wenye nguvu kidogo nyinyi tutawala, tawanywa supu. Kwa hiyo tunjesimama sote wazalendo, tukarani hicho kitendo cha kula nyama za watu na kujitafautisha nalo kabisa, sio uzalendo huu. Hakuna mzalendo hata kwa hasira, maana yake kuna sheria. Kuwa hadui wako sio kesi, lakini kuwa matekwa ni kosa la jinai, ni kesi. Matekwa ruhusiwe kuuawa na kumfanyia torturing, hata kama unjeifanye jifiche, maana yake kionekana kwamba unamfanyia torture mtu torturing, utaulizwa. Hiyo ni moja. Naongea
vita ya Noro Chivu na Side Chivu imemufanya Felix Antoine Tshisekedi kuwa superstar, kuwa msanii, kujulikana popote duniani. Tshisekedi asitumie hiyo vita kama fursa ya kujulikana. Atumie hiyo vita kama muda wa kukomboa Kongo na wakongomani na ardhi ya Kongo na mali ya Kongo. Maana yake kihesabu ya jeshi, mimi kama general, engineer de guerre, Kongo imeshaingia kwenye hasara. Kongo imeingia kwenye hasara. Hizi vita na misaada na mikataba Tshisekedi aliyopokea akasaini, hata kama ningekuwa nagombana na Afrika nzima, hizo silaha zinatosha. Mwe makini sana, Tshisekedi asishindwe kutumia accountability ya nchi, accountability ya military, accountability pia tumie military philosophia na psychology, ahangalie Kongo naenda wapi. Anaweza kujikuta amesaini mkataba mmoja mmoja, lakini aunganishe ile mikataba, aunganishe hayo madeni. Maana yake, maana ya kusaini, usifikirwe na vimupa bure vile ni dola. Akasaini kule trilioni ngapi, kule trilioni ngapi, akaja kuziunganisha kakuta kila mkongomana na daiwa. Tshisekedi amepokea silaha za kutoka Uturuki, akapokea za kutoka China, akapokea za kutoka Indonesia, akapokea za kutoka Urusi, akapokea misaada kutoka South Africa, pokea misaada kutoka Tanzania, pokea misaada na wasaidizi kutoka nchi mbalimbali. Lakini hiyo misaada haijaregesha angalau tuseme, kulingana na msaada uliotoka Uturuki na Urusi na wapi, tumeshanyanganya M23 angalau 5% au imeisha rudi nyuma, imeachia, tumerudisha nyuma kilomita 10 au kilomita 20. Tunaiona nasimama pale pale. Na leo tuna taarifa kwamba wenda Nyanza limekamatwa. Je, unaomba msaada? Huo msaada leo uchukua? Inaonekana kwamba wenda angalau uliwatoa wenda saka umefika Kibumba, ungepata nguvu zaidi, ungeendelea wendo kafika Bunagana. Maana yake hatujaona mabadiliko kulingana na kazi inayofanyika. Kwa hiyo sio vizuri, hatujaona, mimi sijaona amesaini. Unajua hata silaha za Kongo angekuwa naenda kuanza upya, tuseme walikuwa hawana hata moja, na sasa hivi wakongomani wangekuwa na excess. Msaada Tshisekedi anayo ambaye ameshaupokea na mikataba ambaye ameshaisaini kwa hivi M23 na budget ambazo nje ameshazisaini, hata ngekuwa mkongomani mnapigana na Afrika yote, zinatosha. Je, ni kurundika silaha na kusaini mikataba? Mbona matunda hayaonekani? Zile sio nguvu za kupiga Rwanda. Tshisekedi Rwanda haijui. Tshisekedi hajajua hadui. Rwanda haina nguvu za kukusanya vile vitu. Kongomani, sijikute yule anayokuwekea zile saini, usifikiri ni mapenzi. Anayokuwekea ya zile saini anataka madini ya wakongomani. Wakongomani, msifikiri sana kwamba kuna rafiki yenu wa kuwapa vile vitu bure. Chukua, ni mjinga kwani? Wanawapenda kwa kuwa mnavyo, wanawapenda kwa kuwa mna mali, wanawapenda kwa kutaka vyenu. Mwe makini sana ndugu zanguni wa Kongomani, msijikute mna hadui kwera napasha kupiga. Lakini huyu hadui M23, msipokuwa makini mtakaribisha hadui anayomzidi nguvu na hadui mubaya zaidi. Tareta mzungu, yule mwenye satarite, yule ambaye hutamweza, mtajikuta wakongomani wenye umeingiza nchi yenu kwenye utumwa. Mimi na imani kwamba sasa hivi wakongomani, wakongomani mlipofika sio nguvu za kupiga adui tu. Watu wamefika muda wa kutumia uwezo walionao kwa faida zao binafsi.
vita ameifanya sababu ya kura. Mojawapo ya utafutaji, mojawapo ya biashara. Naambia ukweli kama engineer de guerre. Hizo nguvu sio za kupiga Rwanda. Hizo nguvu sio za kupiga Rwanda. Mutakuta kila mtu yuma naiba. Kuhujumu uchumi unaweza ukase ukahujumu wakati umu unafanya kazi. Budget ya kupiga M23 kama ingepigwa na trilioni moja ya dola, ukaipiga kwenye trilioni 500. Ukaandika nilipiga M23 kwa trilioni 500. Mfano nilipiga M23 kutumia tani za madini inayolingana hivi. Ukazidisha mahesabu, kumbe kweli viti likuwepo lakini ulitumia gharama zinazozidi. Nani yule machinery mwanajeshi wa kukodi yule? Wanaweza kumusainisha kwamba analipwa dola 8000. Kumbe kule yeye anapewa $3000. Ni dharau pia kuzalisha wakongomani kuchukua mzungu kamlipa pesa zinazolingana hivyo. Kongomani kweli mnahadui, kweli mnahadui. Lakini kuwa na hadui haimaanishi uoga zaidi uchukue mali za nchi zingefanya kazi nyingine uzimalizie kwa hadui. Msihangalie sana kwa hadui. Maana yake kinachoongelewa, hakuna msaada wa kutengeneza barabara siku hizi, kuna msaada wa kutengeneza hospitali, hakuna msaada wa kusomesha watoto, hakuna msaada wa kusaidia wananchi vyakula na kulima, hakuna msaada wa kutengeneza mambo mengine mashure na afya na nini. Sasa hivi kinachoongelewa wimbo kujibu nini ni vita ya Noro Chivu na Side Chivu. Mhangalie vizuri, msifirisike kulingana na dharura mlio nayo, mkasema mmeshinda vita, kumbe vita mlioianzisha ndiyo kubwa zaidi. Mkasema mmeshinda, mkashinda wakati umeteketea. Utasemaje mmeshinda M23 wakati haijachukua inchi, lakini umeshaimpa mzungu, ameshaifanya kwake, una mikataba inayozidi umri wa kongomano waliopo sasa. Mesaini mikataba ya miaka 100, miaka 200, wakati wa kongomano watakuwa hawapo. Mzungu ataleta sayansi na teknolojia ya madini ya Kongo yote yachukue yapeleke kwake. Tunayaongea kwa uzalendo, hadui yupo, inahitaji maengineer, maplani, wapangaji wa vita na watekelezaji wa vita, lakini tukaitumia kwa hesabu kubwa ili vita tuifaidi isitupe hasara. Muta naweza kuja inauma uwe na hadui wako wewe mkongomani peke yako wewe, tutolee mfano wewe unayonisikia una hadui akushambulia, lakini uuze nyumba yako, uuze gari, una shamba, kisha umupige kweli, muue au muangamize ufike kwenye malengo yako, lakini ubaki huna nyumba, huna gari, huna shamba, watoto hawasome, hawari, utakuwa umeshinda au wewe utakuwa umeshindwa. Naitwa Jenerali Major Mugisha Frank, engineer de guerre. Napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 745 8349 4 mwisho. Tuchangie mawazo. Mawazo yangu naona ushindi na amani wa kongomani yataletwa na Waafrika wenyewe. Waafrika, ushirikiano wa Afrika ndio watamaliza hayo matatizo. Manake Afrika tunataka amani. Pia Wanyarwanda wanaompinga Kagame ndio watashirikiana na wazalendo wa Kongo wapinge hayo maajabu yote. Haya ndio ushauri wangu. Kini pia uzalendo. Mimi naona Kongo inahitaji jeshi mpya, viongozi mpya, waprotesie wapya, mawazo mapya, mipango mipya, mafunzo mapya, ulinzi wa inchi upya, mipango ya inchi yote kuandaliwa mpya. Hao waliomo wote ni wahujumu. Sasa hivi ukihangalia tajiri wa nani Kabila yumo kwenye watajiri watano Afrika. Lakini Tshisekedi kimuhangalia ni tajiri sana. Sana sana kwa kuwa yeye sio mkongomani, ni mkongomani mweusi kwa sura. Fachibeto Tshisekedi, lakini maisha yake yote Ulaya, Ubelgiji alipokulia, alipoishi. Kwa hiyo sasa mwe makini
Msishtukie Kongo kaona inaongozwa na mzungu, mtu mwenye tabia za wazungu, aliyokulia kwa wazungu, moyo wake na fikira zake na mawazo yake kwa wazungu. Mwe makini sana wakongomani, msiuzwe mkiwa mmesimama. Tshisekedi yuma natumia nguvu zaidi zaidi, na wakati ni nguvu za wakongomani na mali ya wakongomani. M23 sio chochote wala lolote ya kupigwa na hizo nguvu. Mahangalie, na hata nje kui meungana na Kagame na Museveni, nguvu zilisha zidi sana. Mahangalie watu wasio wanaenda kusaini hiyo mikataba, kumbe wamu wanasaini mkataba analeta wenda 25%, lakini 75% ni yake binafsi. Mfano amesaini milioni 100, msaada utakayo kuja ni wa milioni 25, lakini milioni 75 ameweka kwenye akaunti zake za Ulaya kule kura napokuwa, au za watoto wake, au za ndugu zake. Mwe makini sana, tunapasio mara moja mara mbili tunaona presida alifanya detournement. Sio mara moja mara mbili presida kaiba mali ya nchi. Wa South Africa likamatwa akiwa aliiba mali ya nchi. Wakina Omar Hassan Ali Bashir likamatwa kwa mali za nchi. Kuhujumu uchumi haufanywi na presida na ufanye na wenzake. Amani na upendo, Afrika ni kwetu. Nawatakia kila laheri, lakini mwe makini na serikali ya Tshisekedi. M23 na Kagame na Museveni ni hadui sana sana sana. Lakini kwa kuwa wale ni mahadui, haimaanishi kwamba mwisho wa mahadui umeisha. Unaweza kushitukia kuna mahadui mengine, lakini macho yetu kwa kuwa tuna trouble, tuna uoga, au tumeshamuona yule hadui ndiye anajulikana, lakini haimaanishi kwamba mahadui waliisha. Mahadui bado wapo, sema wanazidiana nguvu. Asanteni sana.